Naitwa Zahir Ali Zorro. Katika maisha yangu ujana, nilikuwa mwanamuziki, muuni. Katika hao wapenzi niliwahi kuwa nao, wengine wana watoto. Nina watoto hivyo kama watano. Lakini baada ya kukutana na mama Banana, yote yakastop. Kutokana na wakati na dunia ya kisasa, ni bora niwe na watoto ambao nimewazaa kwa mpangilio mzuri. Mimi na mke wangu tunashirikiana na tulichofanya ni kufuata njia za kisasa za uzazi wa mpango. Na watoto wawili, Randy na wa pili anaitwa Jamei. Banana ni picha yangu ya upande wa pili. Vile nilivyokuwa naishi mimi na mama Banana, ndivyo Banana anavyoishi na mama Randy. Ningeweza kupata nafasi nyingine, ningejitahidi sana kupanga familia yangu toka mtoto wangu wa kwanza. Tunashukuru Mungu tumefikia katika wakati huu wa ufahamu katika nchi yetu. Jiamini. Yeah,